unalala kwenye baisikeli kwa mbele, wakati mwingine unaachia baisikeli unapiga risasi juu baisikeli kienda yenyewe. Hii unawezawezaje? Ah, pale siri yake ni ujasiri, lakini pia ni zoezi la ambalo nimelifanya kwa muda mrefu. Nadhani kuna mambo ya utamaduni kidogo hapa ambayo yanakusaidia hata hiyo kufanya minyumbuliko yote hiyo, kwa sababu sio ya kawaida. Hata mtazamaji akiangalia hapa anaona kabisa hivi hivi haiwezekani. Hebu tueleze tu, hata kama kuna utamaduni basi sisi tabaki kuwa siri yetu. Utamaduni ungekuepo ningeweza kuambia au pengine nisingewaambia. Lakini hapa utamaduni haupo. Nini malengo yako sasa katika mchezo huu wa baisikeli? Tutegemee kuona haya haya au kuna maboresho zaidi? Tutayaona kadri ya muda unapokwenda. Kutokana na kipaji ambacho ninacho na baisikeli yenyewe, nataka pia niweze kujulikana baisikeli pia iweze kujulikana kwamba hii baisikeli inaweza kuwa inaweza kutumika katika michezo. Una uhakika baiskeli ilivyokuwa ya kienyeji vinaweza kushinda mashindano ya kimataifa au una flyer genge tu hapo? Tunaweza tukaitoa. Tunaweza tukaitoa. Kwa maana gani ukisema kuitoa? Kuitoa yani ni kuifanya rasmi. Mambo ya utamaduni. Kama wao hawajui kama ni rasmi, sasa hebu tuanze sisi kwanza. Ni mimi mwanamichezo wako Doto Kadoshi ATV saa moja.